Kupitia Wizara Elimu inaadhimisha siku ya kimataifa ya elimu hii leo, hali inayowapa ulazimu wanafunzi kufika shuleni. Hali ni tofauti huko Voi katika kaunti ya Taita Taveta, baada ya shule ya umma ya mjini Voi kataa baadhi ya watoto hadi mzazi awalipie ada. Watoto watano wa mzee Justin Safari hadi sasa wako nyumbani kwa kukosa shilingi 20,000. Tulipowasili nyumbani kwa mwana Justin Safari, tulimpata akipikia mkewe na watoto wake chakula cha mchana, huku watoto wakionekana kuzidiwa na njaa. Justin alianza kwa kuipongeza serikali kwa kufungua shule baada ya likizo ndefu ya corona. Tumekaa takriban mwaka mzima watoto wakiwa nyumbani, hawakuenda shuleni mahali popote, na baada hapo tukasikia serikali ikitangaza kwamba watoto wanarudishwa wa shule, zinaenda kufunguliwa, watoto warudi shuleni. Niliposikia mambo hayo, nilishukuru kupongeza serikali kwa hayo maoni ambayo serikali wametoa kwamba watoto warudi shuleni. Lakini sasa kwangu changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba sasa watoto wanaporudi shule, mimi najiuliza nitaanzia wapi, kwa sababu watoto wangu wote huu mwaka mzima hawajasoma, na ile shule ambayo walikuwa wanasoma imefungwa na ilikuwa ni private. Sasa nikawa na maswali kujiuliza nitakalofanya ili kufanya watoto wangu warudi kwa masomo. Hata hivyo, anasema alipofika shuleni alitakiwa kulipa shilingi 21,150 ili watoto wake waruhusiwe katika shule ya umma mjini Voi. Watoto wangu ni watano, na mmoja yule wa kwanza, yule mkubwa ni wa grade 6, halafu wa pili ni grade 5, huyu wa tatu ni grade 3, na kuna wa 2 na 1. Wote walipofanyiwa interview walifaulu. Baada ya hapo ndio mwalimu akaniambia kuna malipo ambao wanatakana wawe wanalipa takriban 4,000, haifiki 4,000 kamili, lakini inakaribia hapo kwa mtoto mmoja, ambapo nilifanya total ya kama watoto wangu watano ikaja takriban 21,150. Alafu ikaambiwa kwamba bodi ya shule imepitisha kwamba mwanafunzi ambaye ameletwa hapa na mzazi mgeni katika hii shule aturuhusu waingie darasani mpaka walipe nusu ya ile karo ambayo anastahili kuwalipia. Kwa sasa Justin na mkewe wanaomba serikali kuwaruhusu watoto wake waendelee na masomo kama vile watoto wengine. Sasa tunaomba hao walimu wakubali watoto wetu waende shule, sababu wakati huu ni mgumu. Tokea walipowasema mpaka tutafute pesa, sasa hatujapata pesa yote ambayo hata tunaweza kwenda tuseme hii ni kidogo. Tumeng'ang'ana lakini hakuna. Ndio nimewapeleka pale shule nikitumai kwamba kwa matangazo ya serikali watoto wangu pia watapata nafasi waendelee na masomo kama vile ilivyotangazwa na wale wengine ambao wako pale. Lakini masikitiko ni kwamba haikuwezekana watoto wangu kukubaliwa kwa sababu ya kutakana hiyo school fees. Kwa sababu utakuta mara nyingi serikali inasema hivyo, lakini ukienda pale kwa ground utakuta there is a different thing, ambayo inapatia pia challenge walimu saa zingine. Huku wamepewa report kwamba wapokee watoto, na utakuta pia walimu kuna challenges ambazo wamepata they cannot facilitate. Hezron Kimari, KTN News, Voi. Naam, shukran mwanahabari wetu Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Ni ombi letu kwamba watoto hao watano watarejea darasani hivi karibuni. Mtazamaji, nilikuahidi kwamba atakuletea